Wale kubanga tempo zi zonga zi nguzi kwa sakini. Likugana left side uze Sarina Sibu. Ndine Mutebi Mahati Amauli. Tukuwa ganja ulo gamu ni mwiki. Agaso kubanga tambula mna wali. Entasime hivule ajua. Olorugero lwa baganda. Lutu kubanga reflectinga kumuntu. Wabata simye. Mtufu na manya agamuwa. Gakubula. Uwa uzo utadamuwa chilicho. Kakati omwalo no Patricia. Sitia Rose. Nabafubuka abalala. Na ye, yavuddeyo na wandikila edikenzi baluwa mwika unagama antimutufu. Actually ya kwese linya papa. Kika papa, chiba chitibu wachomu mtugula antimutufu. Kola angwa muzadeo. Muzadeo mpapa wakitakitha tatu. Yes, so ngatamu mbachiko sanga kuwa muzei. Nebi na abinji. Na ye, kutama, yemi mkwe mbibitibwa. Yuluwa matawa. Wani kati muzine kena agenda wala mama chochiri jenu. Of course. Nekati tata wituwa ukandida. Papa cha kusine cha kuhesha. Yagambye nti mutuufu ky'otukoledde sirina kye ndi okugyako ggwe saalibadde kye ndi okugyako ggwe oba siri siyinza kuba kye ndiba okugyako nga njogedde ku linnyayo Eddie Kenzo gwe taata gwe muzadde gwe musomesa gwe buli kimu kyenyinza okuba nga njogerako era future yange ye ggwe kakati bino byadda abyogera nga si Eddie Kenzo mulimu gwe bakolamu okuba nga bafudde kye bali tebalina mawanga ge batatuuse mu Patricia no talina watatuuse talina muntu gw'atasisinkanye n'okutuusa olunaku olwayendoza naku zino mbwalina bapepeya nabo aba BBS abo bagamuwe mulimu simanyi yakola programu ya mumu yali akola kakati mu kaseera kano embeera eyo omanyi ebiseera ebisinga maali tugamba abantu tutambudde n'abantu bangi naye kintu kusiima mu bantu kyabula omwana omutono wabanga asobola okulaba nti mutuufu kyentuseeko kyonna kyakisinzira nti characters abezaawukana batono wali abirivin nagamba nange kyenjakukolera olaba abantu balina metatendi mu Eddie Kenzo abaana bamukula kyali metati gye baalimu ya Sitya Rose Eddie Kenzo ataliwa stamina okitekotina Eddie Kenzo babiri ifoti basatu niyo musajja oyo alimu fiimu nabo musajja wandika owa Eddie Kenzo yanimba wa Mickey Wine. Oye Dikenzo. Mumu manya. Yari introduction. Oye Dikenzo Stamina. Wa producer. Aunga revive inzi. Dikenzo Sitya Rose. Ateka tuyumulala. Mutu inuru wa alino. So msaji alimwa basaji haba. Mwimbe mwule na generation inzi satu. But still, ngojiwe kecho, okuja uchi, echo kubanti, bano iba making Dikenzo. No. Dikenzo wa Stamina, of course, ya yofu. Ase gama, hawada mwuchi wa gama, jivana bambolaji, bambu making. Nenu know that was his away. Kwa singa na voti wapu kwenye mwono uluyimba Fechimota na tiyari barabie Yuneji batu selu dawa so Yungia yamba mune Mikozi mnanga bashi kola Nako indikezo nga ikupuka mia ya Friday ya gamba ya gamba producer ni katukwe chundechi international Nyesi subi yante vayi bako uluyimbo Walo uzantu ya fuka chiru wafuka Mutu yusikiri za mwono kwa za katunda kutusi za Tosa teke ya chiti alichikina bila hu Avali babalu zinamu Avana nindikezo jini ya performing. By the way, katika tunyama hadi, walowe bintu wewe munga, toswa chigaranti. Oli mbora Sitya Rose, sisi sibo oli mbora idikenzo usinga kuni, chuo tu fena tu chikiti. Ada usinga maji. Ni ada usinga maji. Saka risi. Katika hivi sisi usinga. Awaka maji ada mama making. Just I sifa tajiri tu stage idikenzo kwa tenga gina kusteje ndara. Na wana kwa na kuhiti ya ukui. Wabula, nchi la si dance group yoke alimu Uganda. Kwa chitegia. Nyo mwana sile kitingabu, chitegeza wali uo sambiti wa black. Zeni nga tufude kwecho, Eddie Kenzo nduza imiko yunga so promoting about dancers. A promoting zebuli kubia dancer joma nji. Mwana saka kiri zibada nefiyo zisinge zeku, kunyimba tinga zeku mwe. Kwa chitegia. Babi ilako, nakuwa kwa bad dance boys, Eddie Wiza muteka ku. So promoting zanyo about dancers. Actually, so, Eddie Kenzo nduza na hii dancer. Mwana sisi nyo. Mwanyo uchi basu desi ya imba, timu Afrika. Makani kakani kwa mbukari wa afina kusende.
atandika sula pichi Japani ngamba kubugali ate nga tufiwa okugwa obukanika kati ndi kyo meja chikwa mu music kizokuda na eventi nga dance moves empya nati nenga ili dance ya nga tisha tacha chiko nyo tanika na Chris Brown ndi asigala imba nati ne ku stage ya kuba dance kweza mwete musako na ye chapatu chakwa pichi acha ndaba nono obuka na ye muzi mulungi ndaba ya hane platinum so echa patisho kwa appreciatinga echo chirungi kizo baganda so wali umunywa de Uganda bazivu baga oteka we mbira wakati wa bana bulekeza niwe bali mi nyumba ya bichaga nyo kubwa wali mudaga bisi yo kukeza keza bana bakusitula bako chokolao ne yesa mosami ya kada gana kila mparlamenti na kosa influence ye nyumba ya bali bailing out ne koma au nyumba gino batu alako na ye chakubamba mwebaziza tuchamanyi mwenye shenzi kiliza, abantu wabira ku TV, radio, bayimbi, zanyo mpia wali kweni, siwa singo pia tarete, nebe bafu na umukisa. Zinyo kukilizo. Chaita wabu. Acha, usonge, achino choke, umarema ndo muo gini chito, hewa kufukia zike. Hedi kezo siya singo kuima mu Uganda. Checho. Chicho nchoke. Na zanyo wali kukreni, ziba mia falu kukani. Na yate, mutoke ya kusucces. So, omuntu yenna ngoli ku mulimo gwa professional nga jirimu talent na bichi. Omuntu yenna kuwa dopo. Sabanye no mukisa guji. Omuntu yenna kuwa dopo tinte kutukiza ekiroto kyo. Uganda wina bana bya kola. Uyasigala wanja ulo. Eriya abantu nga they can sing, they can rap. Na yenga nga munu ji yasinkala zamba kati munu ji yaliko. Ochi tegeera. Kabiru tu ya singa na zamba na mwa chance kina mbabuni na itao. So, wano... So, kati omuntu yenna kuwa chance. Ngoli muyimbi, presenter, mzanyi wa mpira. Tito kusama chiprimu na yaka wangula gorodi. Ngiria wana musinge toro wa iti liku. Nyinga tibaida wakata kumukono. Kwa ni teka ampara. Kwa ringa mekinge chimpu. Zo mtu ina wakata kumukono bitu ya talent. Mwaba ina vya kosa. Mwile kila katonda. Mwoshi teke ina. Mikoza wakusinga manji, ni itu maina opportunity. Okay, yes, I want you, Patricia, kwa chisodo kwa nga chukwa. Na ye, mahadu alwe nsongemu. Nti kwedi kazo yenyini ono yenyini kwa tugendo kereza hapo. Nti abantu wanji nyoba vayo. Nti olia inachi ya muyamba. Nena tachijuki ya nako wadu. Bawa uzika ati bogende vidala. Bawa fumaganyi. Ata fumamu ya limu kama uwe mentawe. Katedi kazo yenyini kwa tugendo kereza hapo. Ona musimi. Mungeni enja ulo. Tuwaba ati big eye. Digi, I mean good or no, tip swizi, na yugine vigambo kwebiti. Ayo kida vijasi vimujirika kuya mfuja sila kukia mbibu pasi. Yes, kati embele yo, ulacha abantu wa mbibu fulaja ate tibajuki na bantu, jibavude na bantu. No, kala ate wali uo, situation imu, industry ya Uganda, na yatete imetino jetulimu. Walame shimu isa au paka wakande, asolo chogina. Bawizu nga baka jivaji wakamyo ni respect. Ninga tewa ibadibu na hindi for 5 years ibo mbibu. Mwishi ya gani. Okita ni msati ya tatawabi nga mazo kuyimba. Niba na jibazi wako wanga ba mjiri gas mnye vichi. So, kare nchi mwane kwa chiku isao. Hata mwuto ya kolachi. Aga kanchikube o, sakana kuwa kaiba ni katunda. Ningo lusi techiba. Techiba. Techiba wana bakulu. Uwezo nga. Echiru chwa ngeru mahi baga makamuwa kari. Ani na chwa kubili. Chwa ufuru miza techiba yu. Ani. Wajju sa chimazo. Chekendo kadiba. Wazo ni mbeta. Chwa kasise te. Wazo ni mbeta stani, kamira. Kamia tuwa zikamia nje kwa wakila huko hii mbako. Watch take here. Necho kwa wajwa mwa respect. Ni ya that time ya hibi ya chitu na music wabi. So kini ya hibi tupiteke mbani. Tipisa solo banga kezo na bababonga. Na that time. Mitocha hichi mwukumi ya umuinda suwa kwa waki mbakanumba katoni. So checho. Za sivi kili za mwe. Andi. Chepisi za dami ya kwa. Andi wajwa bivi ya mu. Kamia ni kubanga tukale bivi ukulu kwa kutude. Nechani masanga bali wombi. Mwako zene kolabu. Chiteke ze chari wabi before chari chame chabu yae. Wachitegedi. So tia uwechivira muoka. Ndi wawai wata imu nga pepe kuwa inepobiwa ini wafuma kamilioni. Wata imu yeyo. Nga wakatani kukuyimba. Misabi ya funtula. So ni wachatu kila buloni. Taya mune jaka mwini nga igasile pepe kuru. Kaya chininga mbubiwa ini kamilioni ya genye zi pepe kuru. So ya wa imi pepe vijemu. Wawa mbagi chinga chintu cha hapu. Ni wa chijemu nga hamo vachi. Tachiko mwini zechanga wa triple squeeze. Ayumu vili ya kenze na jawa kozi. So, yu mwalo uyo, Patricia, Patricia nareka kuze kuze. Sile wina mwala konga kuyo ni diyo. Ya, kola senior 5, zingu mwako kuwede. Ya. Mwala kuze kuze katareka. Ya, kwenye mama ya mwa. Ya, kula vitegi. Yungu wangu atunda padi zize. Ena sente za musasula. So, shiba,
Ninga tiyeye magrepe ya anisanga hero, wabote gani muzira wafu. Kwa hivyo kubanga mungo vede.